السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوك زانجو إسلام أفريكا مشريكي نكاتي تبيتو يا ليوني كتوكا وزارة يا واقف يا مسلي نميمني أي من الأعصر تشوكي كوتشا الأزهر وتبيني كعنواني يا النبي صلى الله عليه وسلم معلما ومربيا امتومي صلى الله عليه وسلم نمواليم ونمليزي سفزوت نجيما نزاكم ونزمونكم تكوفوا مولا وبيقوم ببيوتا أنا يسمى كتاب تشاكي كتكوفو فبما رحمة من الله لنت لهم بس نكوى سبابو يا رهيما يتكايو كوى منزمونجو انديو مكوى لايين كواو نانينا شهودية كوان با كونا مونجو منجين يوتا سيبكوى منزمونجو بتكوفو نانينا شهودية كوان با متومي محمد صلى الله عليه وسلم نمجانا متومي واكي ايو مولويتم لازم مبي رحمنا أماني نمباركي يي نجما زاكي ووتي نما صحابة واكي ووتي نكلا مويني كوا فواتا كوا ويما مباكا سيكو يا مليبو نبادة يو تنجليزي هو دوك زانكو إسلام كوا هكيكا متومي صلى الله عليه وسلم اللي كوا روازا يجو يا كو إيقوا نبي ندامو ووتي كتيكا ماليزي يا هالي يجو ناو فندشاجي مزوري كوليكو ووتي متومي صلى الله عليه وسلم أليكم وليم مويني هروما مليزي مويني هكيمة أنا فنديشة هاتوا كو هاتوا نانا إليميشة كو ويما نهاسا كو كو يي صلى الله عليه وسلم اندي أنا يسيما إن الله لم يبعثني معنتا ولا متعنتا ولكن بعثني معلما وميسرا هكيكا من زمونكم تكوفوا هاكوني توما ميمي نفنديش أكايدي أو نيو مكايدي بالي أميني توما ميمي نيو مواليمو مويبي سيشاجي نمتومي صلى الله عليه وسلم أنا سيما إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانا ولا ينزع من شيء إلا شانا هاكيكا وبولي هاوي كتكا كيتو سيبكوا هوكي بنديزيشا كيتو هيتشو نا هاو اندوشوي كتيا كيتو سيبكوا هو كفانيا كيتو هيتشو كيو كبايا نمزنغتيفو السيرة يمتومي صلى الله عليه وسلم أتكوتا كوا امتومي نموليم بورا واما صحابة واك رضوان الله عليهم نكوا واتو ووتي نكوا امبا امتومي صلى الله عليه وسلم نمبولا امنو كتيكا في امبا كوا في امبا نني مويني كيوانكو تشا هروما تشا جو نو كو والي انا وفنديشا انا وادبيشا نا كو اليكيزا تنمونا معاويه بن الحكم رضي الله عنه ومن سيما نلبكو نسالي ننسالي نمتومي صلى الله عليه وسلم امتموجا اللي بيجا تشافيا نكسيما يرحمك الله من زمونغو اكرهيمو watu wote wakanikodolea macho nikasema mna nini nini mbona mnaniangalia hivyo wakawa wanajipiga mapajani kwa mikono yao nilipoona kuwa wana nini ya mazisha nilinyamaza na mtume alipomaliza kusali sala yake hakika yeye ni kama baba na mama yangu sijawahi kumuona mwalimu kama yeye kabla yake na baada yake anayejua kufundisha vizuri kama yeye ninaapa kwa Mwenyezi Mungu mtume sallallahu alaihi wasallam hakunitenza nguvu wala hakunipiga wala hajanitukana akasema in hadhihi as-salata la yasluhu fiha shay'un min kalam an-nas إنما هي التسبيح والتكبير والتهليل وقراءة القرآن هكيكا هي صالة هاي فاين دانياك منينو يواتو هكيكا هي صالة ني كم سبيه منزمونغو يعني كسيما سبحان الله نكتوة تكبيرا يعني كسيما الله أكبر نكتوة تهليلي يعني ني كسيما لا إله إلا الله نكسوما قرآن تكوفو ndugu zangu waislamu huyu ni mtume wa rehema na kutoka kwa abu umama radhiallahu anhu amesema kijana mmoja alikuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa oga mdogo akasema
ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, nipe izini ya uzinzi. Watu wakamgeukia yule kijana na wakamkemea wakasema, nyamaza, nyamaza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, msogezeni karibu. Wakamsogeza karibu, kisha akamwambia yule kijana, ka na akakaa. Na kijana yule akasema, je, unakipenda kitindo? Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, unakipenda kitendo hicho afanyiwe mama yako? Kijana akasema, hapana, kwa kweli, Mwenyezi Mungu anijalie nijitolee kwa ajili yako. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na watu wote hawapendi kitendo hicho wafanyiwe mama. Kisha akamuuliza, je, unapenda kitendo hicho afanyiwe binti yako? Yule akajena akasema, hapana, kwa kweli, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anijalie niwe fidia kwako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, na watu wengine pia hawapendi kitendo hicho wafanyiwe mabinti zao. Mtume akamuuliza tena, je, unapenda kitendo hicho afanyiwe dada yako? Kijana akasema, hapana, kwa kweli, Mwenyezi Mungu anijalie niwe fidia kwako. Mtume akasema, na watu wengine pia hawapendi kabisa kitendo hicho kwa dada zao. Mtume akasema, akamuuliza, je, unapenda afanyiwe hivyo shangazi yako? Akasema, hapana, kwa kweli, Mwenyezi Mungu anijalie niwe fidia kwako. Mtume akasema, na watu wote pia hawapendi kabisa kwa shangazi yao. Akamuuliza tena, je, unapenda kitendo hicho kwa mama yako mdogo? Kijana akasema, hapana, kwa kweli, Mwenyezi Mungu anijalie niwe fidia kwako. Mtume akasema, watu wote hawapendi kitendo hicho kwa shangazi zao. Akasema Mtume, akaweka mkono wake juu yake, kisha akasema, ewe Mola wetu mlezi, msamehe dhambi zake na usafishe moyo wake na ulinde utupu wake. Yule kijana baada ya hapo hakuwa na mwenye kuangalia chochote cha kumtandisha. Na mwisho wa hotuba hii, namuomba Mwenyezi Mungu aniongoze mimi na nyinyi na anighufiri mimi na nyinyi. Mtubeni, yarhamukumullah. Na katika hotuba hii ya pili tunazungumza juu ya mtindo wa mtume wetu katika mafundisho yake ya kidawa na kielimu. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, Mola wa viumbe vyote, na sala na salamu zimwendee mtume wa mwisho bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na jamaa zake na masahaba wake wote. Ndugu zangu wa Islamu, hakika mzingativu wa maisha ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ataona kuwa mtume mara nyingi alikuwa na shime ya kuwa na njia nyingi za kulingania na kufundishia, na anatumia stadi zake zote za mawasiliano ya kiulinganiaji ili aweze kuingia katika akili ya mwenye kujifunza pamoja na kuingia moyoni mwake. Baadhi ya nyakati mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia lugha ya namba kwa ajili ya kuzijongolesha akili kwa mujibu wa kauli yake sallallahu alaihi wasallam, thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da iz anqazahu Allah minhu kama yakraha an yulqa fil nar. Mambo matatu akiwa nayo mtu basi atakuwa ameupata utamu wa imani. Mwenyezi Mungu na mtume wake wawe vipenzi zaidi kuliko wengine wowote wasiokuwa hao wawili. Na ampendi mtu, na hampendi isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu, na achukie kurejea ukafirini baada ya Mwenyezi Mungu mtukufu
kumokovana u kafiru huu, kama ashukiavyo kutoswa mutoni. Na wakati mwingine mtume anafundisha kwa kutoa mifano ufafanuzi, kama vile kauli yake mtume sallallahu alayhi wasallam, inama masalu aljalisi salihi wa jalisi su kahamil almisk wa nafikh alkir fahamil almisk imma an yahdiyaka wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba wa nafikh alkir imma an yahriqa thiyabaka wa imma an tajida rihan khabitha. Hakika mfano wa mtu mzuri wa kuketi naye na mtu mbaya wa kuketi naye ni kama mpepa miski na muhunzi, kwani mpepa miski imma akakupa harufu nzuri au ukanunua miski kutoka kwake au ukapata harufu nzuri kutoka kwake, na muhunzi kwenda huenda akakunguzia nguo zako au huenda ukapata harufu mbaya kutoka kwake. Na katika baadhi ya nyakati mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia njia ya kuuliza maswali ili kumtia shauku msomaji na kumzindua. Na katika hilo kauli yake mtume sallallahu alaihi wasallam, atadruna man almuflis, qalu almuflis man la dirham lahu wala mataa. فقال صلى الله عليه وسلم إن المفلس من أمتي يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناتي فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. Je, mnajua mtu aliyefilisika? Wakasema, mtu aliyefilisika ni yule asina mali au hamiliki chochote. Akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mtu aliyefilisika katika umma wangu atakuja siku ya kiyama akiwa na sala na saumu na zaka, na anakuja hali ya kuwa alimtukana huyu, alimsingizia uzinzi yule, na alikula mali na huyu huyu, na akamuua huyu, na akampiga huyu. Basi mtu huyu anapewa katika mema yake, na huyu anapewa katika mema yake, na ikiwa mema yake yatisha kabla ya kuwalipa wale wanaodai, basi waovu yao, maovu yao yatachukuliwa kisha akatupiwa yeye, na kisha akatupwa motoni. Vilevile mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizichagua siku ya nyakati zinazofaa kwa ajili ya kuelimisha na kuelekeza kwa kuchangamsha akili za anaowafundisha, na kwa lengo la kuondoshe mchoko, ambapo anasema bwana wetu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akituahidi sisi kwa ajili ya mawaidha katika siku maalumu kwa kuchelea tusichukeshwe. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika haja iliyoje kwetu sisi siku hizi tuyafuate maadili ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, tukiyafunza na kujifunza kwa ajili ya kueneza ujumbe wake na kuweka wazi mwongozo wake na sunna zake. Ewe Mola wetu mlezi, tunakuomba uturuzuki elimu na adabu, na utuongoze katika kujipamba na maadili ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Na mwisho wa dawa yetu ni alhamdulillah, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.